Mheshimiwa Spika, napenda kuchangia hotuba ya rais. Pia nashukuru kwa taarifa aliyotoa rais katika bunge hili katika ukurasa wa 9, na nukuu, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, anasema, nafurahi kusema kuwa mipaka ya nchi yetu iko salama na wala hakuna tishio lolote la kutoka ndani au nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, hii ni taarifa nzuri sana, mimi naipongeza. Lakini katika ukurasa wa 10 napenda kunukuu tena, anasema anapenda kuhakikisha kuwa kazi tuliyoianza ya kuimarisha jeshi letu kwa kulipatia zana za vifaa vya kisasa vya utendaji kivita tutaiendeleza bila ajizi. Wasiwasi wangu ni kwamba taifa ambalo halina tishio ndani na nje ya mipaka yetu, tunanunua silaha nzito za kivita kwa ajili ya nini? Tunanunua vifaa vizito vya kivita wakati hatuwezi kupigana na Marekani, kila siku tunaenda kuomba misaada. Tunanunua silaha nzito za kivita kupigana na nani? Kenya, wakati ndugu zetu. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zingekwenda kuwasaidia vijana ambao wako mjini wanahangaika. Leo vijana wengi wa Kitanzania wako mijini wanaokota makopo na chupa za plastiki. Unashindwa kutofautisha nani ni kichaa, nani ni mzima, wote wanaokota makopo. Unachukua fedha kuziwekeza kwenye silaha. Nchi sio na vita, kununua silaha nzito za kivita ni dead money, ni fedha iliyokufa. Fedha hizi tungezirudisha tukaziingiza katika migodi, tukawatoa wawekezaji, tukafanya kazi hiyo sisi wenyewe, tungepata faida ya kutosha na baadaye tukanunua zana hizi za kivita. Mimi nawashangaa sana wabunge ambao tuko hapa ndani, tunashindwa kuangalia matatizo yaliyoko katika shule za kata tunazisifia, wakati watoto wetu hawasomi shule hizo. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kigezo kimojawapo cha mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe anasoma katika shule za kata. Watoto wetu wao wanasoma katika shule za kata. Leo tunazisifia wakati watoto wetu hawako kule. Ningekuwa sizingatii kanuni wala siongee lugha zinazoudhi, ningesema tuache unafiki. Lakini siwezi kusema hivyo kwa sababu kanuni zinanikataza. Tukana kijanja. Mheshimiwa Spika, tunawasahau wa Tanzania. Na nasikitika sana wabunge wa bunge hili wanashindwa kutofautisha amani na utulivu. Tanzania amani haipo. Kilichobaki ni utulivu. Amani inatoka moyoni. Mheshimiwa, mfano rais wa amani ni kwamba, kwa mfano, tuko katika benki, wanaingia majambazi wakatulaza chini kwa ajili ya kutupora, kila anayenyanyuka anapigwa na tukatulia pale. Hakuna amani, kuna utulivu, ndipo tunapoipeleka Tanzania. Lakini wabunge wengi wanadhani amani ni kukaa bila vita. Huo ni utulivu. Tanzania amani imekwisha katika kipindi kirefu, nadhani kipindi cha awamu ya pili amani ndio ilianza kutoweka. Kilichobaki ni utulivu na unaelekea kutoweka, kwa sababu hatutaki kuwa wa kweli. Mheshimiwa Spika, ningependa tuiangalie hili kwa umakini. Yametolewa majibu mazuri sana hapa kwa manaibu wa mawaziri. Naibu waziri wa afya alituambia sasa kuna mashine ya kusafisha figo Dar es Salaam, lakini kule vijijini watu hawana nauli ya kufika Dar es Salaam. Hii mashine inawasaidia nini wao? Tungewasaidia watu hawa kwanza kukaa na umaskini, waweze hata kuwalipia watoto wao shule. Hizi shule za shilingi 20,000 kuna watu hawawezi kulipa, lakini sisi tunakaa tunasifia kama vile Watanzania wote wana raha. Inawezekana nyinyi waliowachagua wana raha, lakini mimi msoma mjini, kuna watu hawana raha, wao hawawezi kuwalipia watoto wao hizi shilingi 20,000. Hata tukisema wasome bure, bado uwezo wa kununua uniform haupo. Hawa tumewasahau, sisi tunakaa tunasifia. Lazima sasa serikali tuangalie kuendeleza wananchi wetu namna gani ya kuepukana na shida za kila siku. Kuna watu hata mpaka leo yawezekana hawakulalia godoro, wanalala sehemu nini.
wameamka saa 11 alfajiri, usingizi umekwisha. Hawa hawana amani, wana utulivu tu. Tunaposema amani, tuhakikishe tunarudisha amani mioyoni mwa Watanzania. Leo ukienda katika miji mikubwa utakuta vitumbua saa 10 viko stendi vinauzwa. Ukivikuta saa 10 stendi vinauzwa, ndio mpaka saa 10 kuna watu wajanywa chai. Hao amani iko wapi kwao? Alafu sisi tunakaa tunajisifia kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya utulivu unaoelekea kutoweka, sio nchi ya amani tena. Na hii ni kwa sababu ya umaskini wa Tanzania na deni limekuwa kubwa. Sisi tuko hapa tunaamua hewa tunayotaka kama vile tuko mbinguni. Juzi naibu spika anasema tupunguze baridi tuweke joto, lakini kwa watu wengine hawajawahi kuona hata feni. Hao amani inatoka wapi? Hao wana utulivu tu, na ni utulivu wa kulazimishwa. Kama tunaitaka amani, tuitafute kwenye mioyo ya Watanzania, tuirudishe. Lakini magari ya kuwasha na mabomu ya machozi hayawezi kuleta amani. Amani italetwa kama Watanzania wataweza kusomesha watoto wao. Amani itaonekana kwa Watanzania kama wanaweza kuweka akiba. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuyachekea haya na kurushiana vijembe, hata huo utulivu utatoweka. Nimeshangaa kusikia mbunge mmoja anasema kwamba tufunge milango turushiane ngumi humu ndani, hata utulivu bungeni sasa uishe. Mimi nilikuwa naomba katika ziara za wabunge aende kwenye bunge la China, wamfungie ajaribu kuzipiga hizo ngumi, kama atakuja na medali au mapengo. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa yake sikubali, Mheshimiwa Spika. Aje sema hata taarifa yenyewe. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Hebu sema taarifa kwanza. Mheshimiwa Spika, hebu kae chini. Ile kanuni nasema mtu akisema taarifa, wewe unaye sema nakaa chini, yeye anatoa taarifa yake, akimaliza unasema ah, sitaki. Ukatai neno, nakataa nini? Haya, sema taarifa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 68 fasili ndogo ya 8, Mheshimiwa mbunge anayesema sasa hivi, inaonekana katika maelezo yake mengi kuna taarifa nyingi muhimu ambazo hana au hazifahamu. Kwa mfano, kuhusiana na masuala ya kusema kwamba nchi yetu haina tishio, kwa hivyo haoni sababu kwa nini jeshi wawe na silaha za kivita ambazo zinapoteza fedha bure. Ni kwamba katika masuala ya usalama kuna kitu kinaitwa threat level, na kuna kitu kinaitwa preparedness, kwamba kwa sababu kiusalama tujui kesho kutatokea nini, lazima tuwe tayari kwa lolote litakalotokea tuweze kukabiliana. Kwa hiyo nilikuwa nampa hizi taarifa au anazifahamu katika maelezo yake. Asante Mheshimiwa Spika. Ah, Nyerere na yale ya kukubali au sio kukubali. Mheshimiwa Spika, taarifa yake si kukubali kwa sababu ushindi wa vita sio. Una sababu ya kusema sababu ukubali basi. Sasa Mheshimiwa Spika, ushindi wa vita sio silaha nzito, ni moyo. Mheshimiwa Spika, ni ushahidi wa kutosha. Kuna ushahidi wa kutosha. Wakati wa vita ya Uganda, wananchi wa Uganda walibadilikia Uganda kwa utawala wa Idi Amin na wakaisaidia Tanzania. Leo tukipigana vita, wananchi wa Tanzania watakuwa against serikali yetu kwa sababu wanachuki nayo. Ni ukweli usiopingika. Ila haya mwisho, ondoa maneno haya mwisho. Maana ni ya uchochezi. Mheshimiwa Spika, hayo ni uchochezi. Haya, endelea sasa. Mheshimiwa Spika, niko napenda tunapopanga mambo yetu tuwafikirie wananchi kwanza kuliko vitu kwanza. Maendeleo ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Mheshimiwa Spika, kama kweli amani tunayoiongea tukirudisha mioyoni mwa Watanzania, itarudi.